Ndugu zangu Waislamu, namalizia khutba hii kwa jambo jingine la haramu ambalo wengi wanalifanya, jambo la kamari za simu, kama wanavyoziita sport pesa. Watu wameingia katika jambo hili la kamari wazima, wengi katika Waislamu. Baadhi ya Waislamu wameingia katika maswala haya ya kamari, na huku anajua kwamba ni haramu. Hakuna Muislamu asiyejua kwamba kamari ni haramu. Hakuna Muislamu asiyejua uharamu wa kamari, kwamba ni fil kitabi was sunna wal ijma'. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة المائدة: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Jambo la kamari ni jambo la kijahilia. Watu wa kijahilia kabla ya Uislamu ilikuwa wakifanya mambo haya ya kamari. Uislamu ulipokuja, Mtume SAW akafuta mambo ya kamari katika Uislamu. Leo baadhi ya Waislamu wanaingia katika mambo ya kamari basi tu kwa kutaka dunia. Unajua kwamba jambo hili ni haramu, unapata madhambi, halafu unalifanya kwa inadi. Unamfanyia nani inadi? Ndugu zangu Waislamu, na hasa vijana wale wanaoangalia mipira ndio wameingia sana katika masuala ya kamari hizi za sport pesa. Kwa ndugu zangu Waislamu, wacheni mambo ya kamari, sio yetu. Mambo ya kamari sio ya Uislamu, sio ya Waislamu, ni mambo ya kijahilia na ni madhambi makubwa. Allah tayari ameyakataza madhambi hayo. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. madhambi yao ni makubwa zaidi kuliko manufaa hayo mnayoyapata. Eti unalipa renti kwa pesa za kamari, unaishi kwa haramu, unakula kwa pesa za kamari, unakula haramu. Na haramu ina maisir, kamari ina madhara mengi. الميسر هو القمار كما قال ابن عمر رضي الله عنهما وابن عباس رضي الله عنهما قال الميسر هو القمار. ميسر ndio kamari. Ndugu zangu Waislamu, katika madhara ya kamari ni kwamba mtu hategemei jasho lake la kazi, anakaa nyumbani kwa kutegemea bahati yake nasibu. Uvivu wa kazi. Fanya kazi utoke jasho upate pesa za halali. Uislamu unaamrisha kazi za halali, sio ukae nyumbani ufanye simu zako upate pesa haram. Katika madhara ya kamari ni kufukarika, sio kutajirika. Kuna nyumba zilikuwa zimeimarika kwa utajiri, zikaingia katika mambo ya haramu, zikafukarika, wakawa mafukara kwa haya mambo ya kamari. Katika madhara ya kamari ni kwamba yanamzuia mtu na dhikrillah wa iqamati salah, yanamzuia mtu na kumtaja Allah na kusali. Mambo ya kamari pia, mambo ya kamari yanaleta uadui na chuki baina ya wale wanaocheza kamari. Wale wanaocheza nao kamari, hao mtachukiane, mpigane. Madhara ya kamari. Kwa ndugu zangu Waislamu, kamari sio yetu Waislamu. Uislamu unaamrisha watu wafanye kazi wapate pesa zao za halali, sio kukaa nyumbani ukapata pesa za haramu. Hazitakusaidia chochote, bali utakuwa fakiri badala ya kutegemea utakuwa tajiri. La, huitajiri ngo. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe jambo alilolikataza halina manufaa yoyote. Jambo alilolikataza halina manufaa, bali lina madhara. Vijana wameshindwa kufanya kazi, wavivu wa kazi, wanakaa nyumbani na kupata pesa za haramu kwa uvivu tu. Fanyeni kazi. Uislamu unaamrisha kazi. Uislamu si dini ya uvivu. Uislamu ni dini ya kazi, lakini kazi iwe ya halali, sio kazi ya haramu.
فنسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك.